Hi guys, welcome to Stories at 254. Na leo niko na comedian mashuhuri sana hapa Kenya, Babunye. Hi. Lo. Ama wewe mbona umevaa kuku? Kuku. Eh. Haleluya. Hii ni signature wa Luya. Ni signature. Eh, lazima okay. Usitake hata kuniuliza mimi naitwa nani. Jua tu mimi ni Mluya. Oh. Mm. Alafu nimekuwa nikiona pictures zako kule kwa mtandao zikitrend, zikisaculate mkiwa na Pretty Vishy. Sijui tuambie mna date ama kunaendeleaje. Ah, watu mmenitafuta sana. Watu wananisumbua kwa simu ni kama mimi nimeipa kitu yao. Umeiba mali ya Stevo Simple. Ah, waliachana bana. Hata sijui kama Stevo Simple alikuwa maipendana na huyo mtu. Kama waliachana tu. Yeye alitaka fame na akapata akaenda. Nothing else hapo ati Stevo na katiana na Pretty Vishy. Mm, Pretty Vishy ni rika yangu. So ni so mna date ama vipi? In my mind tuna date. Sijui kwake akaje. Labda kwake anipendi na mimi nadhani ananipenda. Tupe udaku. Tuambie tu. Mimi kwangu nampenda yani. Yangu yote. Kwa jua Wida zilizambaa pale kwa social media. By the way, Pretty Vishy ni mtu ambaye ni talented. But ni mtu ambaye atakangi kujituma, atake kupatia watu wengine platform hata wachape na ye content. Ni mtu ambaye anajificha, anaficha contents, atake mambo mengi atuoni, ni suatambo. So, Pretty Vishy ni mtu mzuri, lakini sasa ni mtu ambaye tulikuwa akikuja National Theatre hivi tukimwomba hata kwa laba anakuwa mgumu zaidi kukupea kwa sababu anaona ni kama utamuomokea. Na mimi ni celeb kumshinda, si ndio? Mimi ni celeb. Sasa yeye asiye ringa kunipatia content juu mimi na yeye we look each other. You look each other. Aje sasa. We look immediately. Sasa Babunye ni confused. Mna date na Pretty Vishy ama unataka mfanye content pamoja ama alikukataa ama kama uko na grudge? Hapana, siko. Wewe mnafanya? Yaani mimi nampenda. Nataka akuje kama anaweza kuja tukatiane, tuanze ku date. Tuanze kupiga content pamoja. Ndio tupate unga wote pamoja iko fit. Asiniacha hapo chini juu. Bila yeye aliomoka mimi nilipaki hapo jini. Ground mambo ni ngumu. Kumekauka hata sijui tufanya aje sisi watu wake. Wenye tuko ground. Na unajua hakuna kitu mbaya kama mtu mrefu akoe kwa ground chini. Anaumia sana. Hai utakani kama wewe ni mtoto mkubwa. Alafu sijui umetumia mikakati gani basi za kujaribu kumuingiza box. Okay, mimi nimemwenda pale kwa Instagram, nimemtext, nimemwambia mama I love you nini, but she don't understand, she don't reply me. So aliku blue tick baa sana. Baa sana, hata karibu ni yani karibu ni fariki. Nikaumia roho, lakini nikakundua Andrew Kipa anasema kwamba mapenzi yasikupatie pressure. Biu. Nobody can convince me about love. Sindio, nobody. Sasa pia mimi nikachukua hiyo msema nikajieka kwangu. Nikakuwa hani. Nikajisimamia inisaidie, inifariji. Maybe unafaa utafute Stevo akuambie, akupe siri. Kwanza Stevo alikuwa na date huyo dem. Hiyo ni cloud chase alikuwa anapiga band. Kwa nani ajui? Huyu naweza date na mimi alafu ninyima hata kunipea hata kamoja. Ako nampea? Kwa nani amai mpea? Mimi sijui na kawa ndio unajua hii story. Kwa Stevo alikuwa anasema ati mpaka aoleke, ati mpaka aoe Pretty Vishy ndio ati ampe kitu. Ni venye mwanaume unaenda unaomba wanakunyima alafu unakuja unajipea moyo huko. Sema hata wewe sikutaki. Ni venye tu nilikuwa nataka tu nikufinye na nikuache. So hiyo ndio ilikuwa labda Stevo Simple Boy. Hajawahi pata time ya kukaa na huyo msichana. Lakini sinaona pia wewe ni kama unataka. Si ndio mimi nataka, juu mimi najitambua. Mimi kwa ile sekta, mimi ni mkali. Sekta gani hiyo? Manake, kwani wewe hujui ufanyangi hizi vitu? Hebu niambie sekta, sikuelewi haswa ni sekta gani. Ufanyangi hizi vitu ya mapenzi.
Yama friends. Tendo. Kabisa. Unataka kufanya tendo na Pretty Vish? Si ati kufanya tendo. Ukiwa mpenzi, ukiwa mpenzi wangu lazima tendo la ndoa liko hapo ndani. Eh, tendo la ndoa ni branches of love. Mm-hmm. Eh. Basi unafaa umpelekee maua. Mimi naona anga watu wanapelekea nanga maua. Sasa maua ni nikishakuletea maua kitu gani nitakuwa nimekusaidia? Sasa unajua kama basi unamtaka mtu unafaa umtongoze. Nikikusurprise na pesa. Even better. Si ndio sasa pesa ndio ya maana. Usisema ati nimpe maua. Mimi ni Mluya. Tu wewe tu siwezi enda ukapropose na maua. Hao walio wenye na propose na maua. Hao ni wajinga. Lakini sasa wewe kama basi unamtaka Pretty Vision unasema ameku blue tick. Si unafaa basi utafute mkakati mwingine yani nje nyingine ya kumpata. Sasa utatumia mkakati gani kama umetumia kila njia imeshindikana? Umejaribu nini na nini? Si nimejaribu kumdim kumwambia maneno matamu. Juu wewe lazima nikwambie mimi sasa niweze toka huko nikuje na maua na nikupe na ninyamaze. Utajua haya maua nakupea nini? Utajua kweli? Si lazima tu unini. Ujue hii ni nini na ni maua nikikuletea ndio nakupatia mambo matamu. Lakini mimi najiaminia sana kwa kupeana mambo matamu. Yaani nikikurushia mistari hapa hata wewe hii ndivyo sijui kama unaweza maliza. Interview tutaiachia katikati. Mbaya sana. Tena utasema tu kuja tuende tu tumalize. Wewe kijana ni kama wewe ni mkali wao. Ebu rusha tuone rusha ndio hata maybe viewers wasikie. So unasema wewe ni unaweza rusha maneno. Sasa unataka ku risk life yako na boyfriend yako ama unanga mtu? Uko na mtu? Uko na? Sasa hakuna acha niharibu mapenzi yako. Lakini unaweza pindua serikali. Mimi mbaya sana. Unajua sisi Waluya unaona vile tulipendwa tu mbio kwa Azimio tukaingia kwa Kenya Kwanza mbio. Na tena tuko huko wengi. Sisi tukupendua serikali ni mbio sana. Lakini watu sisi tuwaaminia. Unaona kama sisi Waluya ukinini ukioa bibi. Unajua brother yako anaweza kuja akachota kwa maji tena. Lakini kwa tribe zingine hati hiyo ni mbaya. But watu kule kwa mtandao wanashangaa mbona unamtaka Pretty Vishy na ule madam mwenye mnakukanga mkiact naye simjui kwa jina. Watu wanasema huyo ndio mama wa kwako. Ah, kuna. Huyo ni mkubwa kwangu. Mimi atanionyesha tabia mbaya. Ni mkubwa sana. Ni wenye sasa nikivaa hivi nafanana mzee lakini yeye ni mkubwa kwangu. Miaka zaidi ya 7 and some. Alafu sijui kama umeona picha